Constitution. Bunge tumepitisha kwa sababu sheria ilipitisha bunge. Namba ya tatu, nyinyi mulipiga kura katika manifesto ambayo iko na program ya housing. Ni kweli ama si kweli? Sasa hiyo program ndio hii tumeanzisha. Saa hizi nikiongea na nyinyi, tuko na sites 43 ambayo Wakenya tayari wanafanya kazi, Wakenya 1120 nikiongea na nyinyi saa hizi wanafanya kazi katika program ya housing katika taifa letu la Kenya. Hapa Eldoret ndio nimekuja kuanzisha hiyo program hapa. Tumeanzisha Kidiwa, tumeanzisha Pioneer, nitarudia ya Railway City, nitaenda kule Keses, nitaenda kule Ziwa, nitaenda kule Tarbo, kwa sababu tunataka tuhakikishe ya kwamba program hii ya housing inatusaidia kuzalisha ajira ya hawa vijana wetu. Nyinyi mnanielewa? Wengine wananiuliza hii program ya housing itazalisha ajira kwa njia gani. Wacha mimi niwaeleze. Hii program ya housing, tulikuwa hapa, kuna watu ambao tunaleta mawe na kokoto. Kule kwari kuna watu wanafanya kazi, ni kweli ama si kweli? Transporters wako hapo katikati. Vijana wako kwa site, ni kweli ama si kweli? Pale kwa site iko chuma. Kule kwa factory ya chuma kuna watu wanafanya kazi. Transporters wako katikati. Wale wanafanya kazi pale wako na kazi. Pale tuko na simiti. Wale watu wako huko kwa factory ya simiti wanafanya kazi. Wale transporters wanafanya kazi. Wafanyabiashara wa simiti na chuma na mawe wanafanya kazi. Na vijana wetu kwa site wanafanya kazi. Tuko na wale wanachorea hizi manyumba, architects. Tuko na engineers wanafanya hiyo kazi. Tuko na plumbers ambao wanafanya kazi pale. Tuko na masons, tuko na carpenters, tuko na plumbers, tuko na electricians, tuko na watu wengine wengi, hata watu wa mkono wako huko ndani. Hawa wote wanafanya kazi. Hiyo mpango yote tunataka ituzalishie ajira 1,000,000 Kenya ya vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? Na hii maneno ya housing sio maneno mpya tumefanya. Nchi zingine nyingi zimepitia hii barabara, wakajipatia ajira, wakajipatia makao mazuri ya wananchi wao na uchumi zao zikanawiri. Sisi kama taifa la Kenya tumechelewa, na tumecheleweshwa na watu ambao hawana maono, na watu ambao kazi yao ni kuhujumu mambo ya maendeleo ya Kenya. Mimi nataka niwatangazie kwa vyovyote, kwa sababu katiba inasema, nyinyi mulipiga kura manifesto ambaye niko na housing, na bunge tumepitisha sheria ya housing. Mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote hii program itasonga mbele. Mimi nataka niwaulize. Tuko na shida ya ajira vijana ama hatuna? Si vijana wengi hawana kazi? Munataka tupange hii kazi ama munataka tufanye namna gani? Si tupange hii vijana wapate kazi? Kule kwa factory ya chuma wapate kazi? Factory ya simiti wafanye kazi? Kule kwa kwari wafanye kazi? Kule kwa site wafanye kazi? Ma architects wapate kazi? Engineers wapate kazi? Plumbers wapate kazi? Wale masons wapate kazi? Carpenters wapate kazi? Ama munasemaje watu wa Eldoret? Tuko pamoja? Alafu sikizeni, wacha mimi niwaulize. Kwa sababu hii Kenya, lazima tuambiane ukweli. Na hii mwaka ya 2024 ni mwaka wa kuambiana ukweli. Mimi nataka niwaulize. Sasa hiyo mpango yote tumepanga, sasa implementation ndio hii. Ati kuna watu wachache wameenda pale kotini, ati wanasema ati hii program tusimamishe, hawa watu watoke kazini, asa kwa sababu watu wawili watatu wameenda kununua wakili, wakaenda wakaungana kotini, ati hii kitu isimame. Munataka hii kitu isimame? Munasema hii mpango isimame? Watu 1,120 wanafanya kazi, ati ni wasimamishe, nitawapeleka wapi? Sio ni mchezo mkubwa sana? Hiyo mchezo watu wawache bwana. Hakuna kitu kama hiyo. Ama namna gani? Munasema program ya housing iendelee ama isiendelee? Munasema iendelee ama isiendelee? Wale wanasema iendelee, nione kwa mkono. Sasa wale wako na kizirani watuambie. Sijui kama ni namna gani jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mnajua, wacha mimi niwaeleze. Unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi sana.
na kuna watu wako na madharau sana. Watu wachache, mtu wako na kazi, bibi yake yako na kazi.